is Anyango. Anyango Lupanga. Crazy Anyango. Anyango Lupanga. Kuna mali naenda. Mimi nimekuambia. Nimekuambia utaenda. Mimi napanga. Ama kama unabaki mimi nakule naleta bibi mwingine. Hakuna mtu anakuja kwa hii boma kwa mwingine. Siwezi kuwa miaka 10. Bila mtoto. Wewe unakata miaka 20. Miaka 20 unapeana. Watu wananicheka kwa kikao zaidi kwa chama watu wananicheka. Tumeenda hospitali. Nani akona shida? Ni mimi. Hakuna mtu akona shida? Mimi na shida huko. Kama sina shida wewe una shida singi. Na mimi kwa nini usinibebe mimba? Kwa nini usinibebe mimba? Unapeana. Watu wanakata 30 hata watu wanakabila watoto na wanaishi. Mimi nimesema nimekataa. Hapana. Hii ni uchawi nini? Uchawi gani? Mungu anapeana mtoto kwa wakati wake. Hasuka kabisa yani, na sasa kweli. Ama shari timbo tu bele sema anaende miaka kibii fulani. Tangu tuone na wewe kweli. Nimejaribu kila nimejaribu. Kwani mimi ndo wasijaribu? Nimevumilia. Boma bila mtoto nini kweli? Miaka 10. Mungu ataleta. Hata sasa kwa kikao kwa Bible iko Sara na Adam. Waachana mambo ya Sara na Adam. Waachana mambo ya Sara na Adam. Ulikosea Mungu mlikosea nani kweli? Hakuna mtu nilikosea na kila kitu iko sawa. Hapana, wewe uko sawa. Sio mama nakunyasira, emi yake kumini ndi muria. Asenga mama fasuni. Natula Mungu, Mungu alisanilia mama mama fasuni. Mama mama fasuni. Mungu ndiye chano. Maneja. Mimi ndo kusema. Hapa ni kwangu, mimi ndo kusema. Naleta bibi mwingine. Siwezi kila siku watu wananicheka huko nje wananicheka mtoto. Kwa nini? Kwani wewe ndo Mungu? Na kwani usinibebie mtoto? Kwani usizae? Mtoto atapatikana. Kama umezeka? Hata kama tumezeka bora tupate mtoto. Hapana. Ache. Mimi nataka mtoto. Sema Mungu kama ndo tulayo hand sifu nyayo. Na sasa kitu mimi nakupea tuelewane. Hii mwaka ikiisha kama hujanisijapata usijaona mtoto ama hujashika mimba. Mimi naoa bibi mwingine. Acha mambo yote yanaweza isha. Ama inaweza kwanza kuisha. Sio manyanga makwaka. Mimi ningekuwa kufanyii kweli. Tuelewane. Hii mwaka ikiisha mimi nimekupea condition. Hii mwaka ikiisha kweli kama hujashika mimba. Mimi nakwambia Anyango utarudi kwenyu ama kama utataka kurudi kwenyu kubali mke mwenza. Na hata pia unaweza mleta na sipate mtoto. Hakuna. Kubali ni ule akuje ndio nitajua kweli. Hata kama kweli sasa sina sauti hata kwa wenzangu penye tumekaa. Sina sauti juu ya mtoto. Juu ya mtoto. Mtoto ni mtu wa maana by the way. Mtoto ni mtu wa maana sana kwa familia. Watu wamenyandiba njaka. Mimi niko naenda na nimekwambia niko naenda shughuli zangu. Naenda shughuli zako. Na ukae ukijua kila siku kisirani ya mtoto mtoto hata mtoto atapatikana hata kisirani nyingine itatokea. Hii mwaka ikiisha kama haijaisha mimi siwezi harakisha Mungu atafanya kwa mapenzi yake. Mimi nimekwambia mwenyewe umefanya vizuri kaniambia. Omba Mungu sana. Umeomba. Omba Mungu sana. Mungu ndio ujibu maombi. Hii mwaka ikiisha nimekwambia kama usijaona kilio cha moto ama usijaona dalili yote ya ujauzito. Inawezaisha ama isiisha nimekwambia mipango ya Mungu mwenyewe anajua. Mipango ya Mungu anajua aje. Unataka kupata mimba kama wewe umeomezeka? Niko nenda shughuli. Wewe nenda shughuli zako. Lakini baki na hiyo. Usipofika mimba be ready second wife anakuja. Anakuja akitaka ataleta 6 5 7 8 hashtuki. Mimi ndaleta mpaka ile siku nitaona mtoto. Hawataishi. Nimeenda. Ndaleta hosingwa. Bibi wa pili, bibi wa tatu, mtoto. Mimi ni Mungu ndo nipeane mtoto. Nguna nyango lupanga, mahuwa kae, yoki ya koto lupanga. Mungu dadangi kwa lambanga kwa nae vamulanga gambo adoi mbulukuto. Ndatu la muka nisa hei, hoi anjiranga. Aruwa pastor are very powerful. Ndachana amira, kwa lupanga kwa cha musu utali. Ese mbule sidinyo, omusa changa mbula kwa sidinyo. Nisi tukaira ngonyo lomu anambu, ese hae ngoba ndesa angalo mudala buru nyangari si ukasio, si ukasio, musa chamu no mudala nisina. Chacha kupasto ya honyo. Na alama vya haya. Adee kiyo mkazundi. Nano bada holasi. Lakini nyasaya anajiba maombi kangi. Unastahili kuwa mungu. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili we, unastahili kuabudiwa. Hey.
Abandu ba mutia mahua kae Anyango Anyango machete mahua kae Bwana sifa mchungaji. Amen. Ndasa angalo kunyola. Karibu dada. Amina. Karibu karibu. Asante. Karibu dada ihala sana. Asante pastor. Amen. Asifiwe mwokozi. Nakuli ndani. Asifiwe ndende mula mnashukuru. Amen. Yes. Ulu hengi. Asante. Na ulu hayo pastor. Nongo tereho. Unakuanga wapi? Nikotu nyumbani. Chacha ukuji. Mama wakumuka risa msa change saa daha. Karisa niyo, manye na mami nyasaa niye nanu muoni ya wefe. Yesu Kristo ye chaatu firamu salaba, ulwembi cha? Chefwe. Ata, evi nubi kuhikalanga seyo, obesa ndi kuhikala iduli, sivila hii. Mani imbore, ingo muendelea mji. Kurosa, pasta se hande, tesende nende shida na msa change muda ala. Buru sika sioka, sioka, sioka. Otula nuhu bukura na nuhu gatana. Nemi akakiavi te kumiku chakri kwa kumina moja kutafa ni kwa honyolo mwana. Hey Jesus Christ. Dada, hawa diromoyo mama. Diromoyo mama, nanu ndaha hulameho. Hawa diromoyo, ndaha hulameho kubaho mahumbasi. Ndaha hulameho at least. Hawa gumasa, ndaha uvene nde imani imala. Sawa sawa. Hei, vana nda imani, nuwamine kabisa, waline shida, mbona hata roo mtakatifu mbananje kesa. Dada, dira somo, haba, haba. Amina nange kusava, sao? Baba katika jina la Yesu, Jehova, Mwenyezi Mumba, Baba Mwena, Baba Jehova. Amen. Wewe ndiye Mungu, unayeponya. Unayesaidia au wenye wajiwezi. Jehova takasa mtoto wako amekuja mbele zako jioni hii mtakatifu. Dadi mfungue maana ndio Bwana. Hey Jesus, asante. Dad. Wewe mwao ulimo hana wengine? Ndimi pana sengine pastor. Thank you Father. Thank you glory. Baba Jehova mfunue maana wewe ndio Bwana. Tunakataa kila maroza kujinua maroza mai. Hey Jehova. Hey Dad. Sengeo, sengeo, unoni sengeo, sinono. Ah, ni ya fanani, natuwe vula huu. Omuha, na vuba ba muku lundu. Hayemi oyeke. Kata, kata. Kwa jina lesu, nakata hizo misingi, roza kutoeleka, roza kutoza. Kwa jina lesu, tunavunja. Kwa jina lesu, tunakata, tunatuma moto kwa hizo maro. Choma! Kwa jina lesu, baba jina. Choma! Takasa mana ndio Mungu. Takasa tawala mana ndio Jehova. Tawala Yesu Kristo. Tawala. Roho Mtakatifu shuka. Roho Mtakatifu shuka. Ni kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini katika jina la Yesu. Amen. Dada, kwenu kuna shida kubwa sana. Shida iliyo. Obona mudado kulimulu anyo. Siriranga ho. Siriranga Musa atisani buchokia. Siriranga buru nyanga. Pastor. Dada. Yes, pastor. Hata venye nilikuwa naomba, Roho Mtakatifu ameniongoza, kanionyesha, ya kwamba, kwa hiyo ndoa yenu, kando na hiyo ndoa yenu, kuna kitu kando. Ni mapenzi tu ya shetani, si ya Mungu. Kuna mtu ulimai kosea, madam. Maho, mundi nda kosea kwa pastor. Mimi naongea kama mtumishi wa Mungu, sema ukweli. Nikiomba nimeonyesha. Kuna mama analia. Umai mfanyia kitu mbaya. Ulimpiga? Sijaipi. Wa mimba hivi. Oh, kuna mama na sikupigana na yeye. Kuna mama tu alinitusi kwa barabara akasema mimi niko na roho mbaya na pia mimi ni mimi si sister. Mimi naitwa Anyango Lupanga. Oh, habari yako Anyango. Mno. Nilikuwa nauliza kwa mkunga mwenye ananyoroshanga mimba kwa. Nani alikwambia mimi najuana na wakunga? Mimi nishainyoroshwa mimba gani ndo nijue kwa wakunga? Nilikuwa na shughuli za kwenda upenye naenda shughuli zangu naanza kuniuliza kwa wakunga. Mimi nafanana na wakunga. Tuko na roho mbaya. Mimi ndo nabeba roho mbaya wewe. Kwenda huko. Ndio akaanza kubeba mimba, kujifanya nyao. Kwani wengine wanabebanga mimba gani? Ulikuwa na maneno zako huko unataka kwenda kwa mkunga.
Dada ndo kuniambia mimi si dada yako. Mimi kukuuliza tu nimekosa. Unaniuliza sasa mimi ndo najulia hapo. Nimekuuliza. Wewe umeniambia roho yangu vile ni mbaya. Unakuwa unatafuta maneno. Hata kama ni wewe. Sio kuniambia vile roho yangu ni mbaya. Unishabeba vimba wewe. Nibebe kwa nini? Kwani nikishabeba nitapewa tuzo gani? Kuna siku utatamani kubeba mimba. Wacha kama ifike nibebe. Hautabeba. Wacha ifike nibebe. Na utatamani kuitwa mama lakini hautaitwa. Hata nisipoitwa mama. Na hapa. Hapa kabisa. Kwa mtoto wangu mwe nimebeba. Na hapa. Tu. Hapa kabisa. Ulikuwa una mimi kuniambia niko na roho mbaya, ulikuwa unamaanisha huyo tu ndo at least naweza kumbuka. Sasa sijui kama kuna mwingine pastor. Sasa hiyo ndio roho inakufuata, hiyo lana inakuandama, inakuharibia. Usipotubu dada, omba sana. Kuna maneno huyo mama litamuka juu yako na ndio inakuandama paka saa hii. Ndio inaandama hadi kizazi chako. Ndio maana hata huwezi pata mtoto. Lakini vile umekuja hapa, umepokea uponyaji. Na hizo ndio power of thanks zinakufuata, zinakuharibia maisha yako, zinafanya unakaa bila amani, hata kwa ndoa yako huwezi kuwa na amani na bwanako. Hata kuna siku ulikuwa unatoka hivi pusi ya bulaki ikapita hivi. Niliona pastor. Umesema tu ukweli kabisa. Dada tubu. Tubu, hiyo spirit isikufuate, hiyo nguvu isikufuate, hiyo yani hizo malana zote zisikufuate dada. Omba sana na utubu. Nataka ujue hivi. Ukiishi mali, kuna power of tongues, there is power of tongues. Mtu anaweza kuongea kitu mbaya juu yako ama akaongea kitu mzuri juu yako na ikakufuata. Ukua kini mtoto wangu. Dada utakombolewa. Hizo nguvu zisikuharibu na zisiharibu ndoa yako. Amen pastor. Amen. Asante pastor. Amen. Acha nikaenda nyumbani. Amen. Baki na Bwana. Amen. Waenda nyumbani? Salamia mzee. Na Sunday usikose kukuja. Ndakuja Anyango Lupanga.